Well, time now to finish up on business today. Lakini unavyoona nina mgeni hapa. Naam. Mgeni kwa jina Hadiya Mwasiwa. Mm-hmm. Karibu sana KTN. Asante sana Branji, nimeshukuru. Unawaahidi watazamaji nini? Mengi tu mazuri, uendelee kutegea runinga ya KTN News. Kweli. Na kama kawaida tuendelea kupeperusha bendera hiyo juu na juu zaidi. Ah. Naam. Swadakta kabisa. Asante. Na mtaniruhusu nilikunja jamvi hili la business today. Tuungane hapo kesho mida ya saa 9 mchana ambapo nitakueleza mengi katika safu ya biashara. Jina langu ni Brian George Otieno na kuacha mikononi mwa Hadiya Mwasiwa kwa mara ya kwanza kabisa katika mbiu ya KTN. Kwa heri ya kuonana.